Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Karibuni kwa pendo Mangwa TV. Tumerudi tena ndugu zangu Mangwa TV. Na tumerudi na account mpya hii ya Tiba za Asili Mangwa TV. Ninachokuomba awali yote tu, kama mara kwanza channel ya mara kwanza ni subscribe, basi na hii subscribe kwa sababu ile ya kwanza haipo. Tunayo hii ambayo ni mpya. Please na kuomba subscribe ili uweze kupata video zetu zijazo. Na zile video za mara kwanza zote ambazo tuziposti tutazirudisha tena upya. Insha Allah katika siku za usoni tutazirudisha tena upya. Ninachokuomba ndugu yangu subscribe. Sasa basi leo tumekuleteni somo zuri sana kwa sana humti. Humti unaona hapo? Nadhani unafahamu vizuri. Unajua jina lake? Unajua kazi zake? Ndugu yangu humti tushakuelezea hapo nyuma. Sasa leo tunakuleteeni mti huu ni kuelezeeni faida za huu mti. Faida za huu mti unaoona hapa. Huu ni mti ambao nimeupanda nyumbani kwangu. Upo uwani huu mti. Na ndugu zangu, miti kama hii isikosekana kuipanda katika majumba yenu, katika uwanja wenu msikose kuipanda. Ina faida nyingi sana. Huu mti kama uliko ujui ni tiba ya matatizo ya tumbo. Maradhi ya tumbo huwa inatibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mti ni tiba ya wale watu ambao wanaopata tumbo la kuharisha. Je, unaharisha? Unaharisha marendarenda? Basi tumia mti huu. Chuma majani yake kadhaa haya, kama majani matano, majani sita, saba, au chukua saba ya ponde ponde, toke twange haya majani. Baada ya kuyaponda, changanya na maji ujazo wa gross moja. Then baada ya hapo kunywa hii dawa. Chukua haya majani yake, mfano kama kisavu na hina hayo maji, kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumbo lako litakata kuharisha. Tumia kunywa asubuhi glass moja, mchana glass moja, usiku glass moja kwa muda siku tatu. Hilo tumbo litakuja litakata. Na kwa watu ambao wenye tumbo ambalo linauma, lenye kukata litakata, kama tumbo la kuharisha litaacha, kama tumbo lolote lile kwa idhini ya Mwenyezi Mungu litakuja litaacha. Lakini pia kwa wale kina mama ambao wanasumbua matatizo ya chango, matumbo kuwauma, basi tumieni huu mti. Insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atakusaidieni, na mwisho wa siku maradhi yenu hayo yatakuja yataisha. Nadhani nilielewa vizuri, yatakuja yataisha. Ninachokuomba usisahau kusubscribe. Subscribe hapo chini ili uweze kupata video zetu nyingi tutazoziposti hapo baadaye. Tuna video nyingi sana ambazo hapa katikati tutaziposti. Sasa tutaziposti nyingi kweli kweli. Na zile za zamani tutazirudisha tena upya katika akaunti hii. Ninachokuombeni subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana.